waishilizi watukufu wahe radio nukta fm assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waangalizi watukufu wahe shabakatil internet ya ntosa na salamu hoju ya hany mubasharatan ranzinda haruma wa mji waezi moroni hunu karim nikaoni hawa jimla ivuma haruma enti ya hatu wonyonti ngaona nyi mjoka ulidunga haruma ezi habari za hatu za komor tosa na salam hoju ya hany la plateforme multimédia et multiservice pour la promotion de la démocratie et de la bonne gouvernance Comore vous présente Walawa Bushi wa parhani haharuma omjarada wa he zelongodor emiti adhabu l'état silalelo ye sirkali ya bushini wastakabavishiwa wo ne sirkali ya Comore vanurizambao ngwa uharuma lisiwaku jirani la bushini e daula ya Comore itsauza harma lesu ala linu lahe e dhahabu wali hukumu hadaraja ya kidiplomasi badala ya usoma e sharia izo ndizo raelewa ya ukaya omkate usautsambalia wosi haukaya ze sharia za kimahkama e daula watsauza ye diplomasi ya hao baina ya hao ne sirkali ya bushin badala ya uhansi e sharia shirumishie ya bo wanane wajiunda uho magobani ngoma mazlum ngoma victim hele kalma ilo bese ilo ngali joele ya uandu ndonondo ngoma victim aba haholiwa ne sharia Risione Sandro yauka omjarada wahe e dhahabu ya hezelengodor ikao ubahara tengwe jinji la tuhumlwa haruma omjarada uli omjarada wahele bange la kokain utuhumlwa kukanguo haruma omjarada unu uwo wahe dhahabu ye mapesa menji ya parhania hosulma eledaho la Farid Abodo rizalilisha lesu alailo ka zotinongo za uruhusu Farid Abodo ya lengwe badi ekaba fanisha tabu itizi komeshe hao hukaya redhahabu relebange shinui kawo idzima hatabu hithi za mwiso rizibu wao shabakati la internet ya eze risasi mizinga ya mungu ya parhani haharuma ledaho la Faridi Abodo inu tsilo mara ya handani hahazi ya kisiri baina ya Faridi Abodo haruma lesiwala nzwani ne daula bimana mizinga minji za risasi za mro za parhani haharuma lesiwala nzwani ziloho mihononi mwe daula abaha zija hata sababu juhudi zinji za kazatiwa nziani ni Faridi Abodo mizinga ya tsambalia izungu hao ranzinda harme regime ya Colonel Mohamed Bakar ngarjoka ya umoja wa mataifa PNUD walio hundani waka miliari za mapesa menji za kikomor za tilo harma onkade uo ili ye mizinga ya tsambalia harma lisiwala nzwani bandia ya hukutuzi ijuwe hunsanywa bwadzima ireje harma edaula
Hazio nezemalizo za tolo. Wafanishia hazi. Ya parsa mizinga minji. Ya rejeu hoso nmedaula. Na ya saya mishashi ilo na bandhi ya wa. Wakaidi wakaharmale jeshi la Mohamed Bakar. Yawe hazi kaijatimu. Yawe hazi kaijatimu kaijaka yatimu husu. Emission ku. Ya kana. Omoja wa mataifa. Aba nintiju. Husu. Ema kafaya jiri harmale swala nzwa nine mizinga. Zezi zabi rabanu. Imana de ya sambi. Nea ikililu. Wende mbio na mikarakara minji. Ili watahe mizinga iyo. Harme rejimu yinu ya kolonel Azali Asman. Wajahu wabata ono batua. Haini sula hayamdo ijiundao. Ijitembele hao. Harmale si walanzuani. Igamatiwa ireje iho solmwe daula. E haziyo mengoni ma. Wanawahe rejimu yinu. Faridi abodo ikao. Hatuhumla. Marazi nji ukangufanyo ya ziyo. Lelo haja haparsiwa na mizinga. Yari sasi ya mdo. Hoda honi hae harma perkizisyon. Harma junduo. Latabu hithi za haja hata sababu. De zahabu imana. De zelongodor. Za kaza nanana na huhusu le bangi. Kafatuze ema pesa ya hundi hananao. Tuhuma jinji. Hosonuma. Ema officier de police judiciaire waka uendesa ya anketini. Shaholihu. Tabhithi. Shabakati la internet ya nukiao. Hauke yode haze nku. Ya hatu. Do unukia. Rijue ezijirio. Ritauza. Rimbenu shieni babi. Ya ukaya. Omkate unu wa he dosye ya heze longodor. Ne mapesa menji ya parsi wa harmale dahola. Faridi abu. Ne idhahabu. Omkate unu ngotoka utambali ya honsi. Unu mkate wa kafu. Unu mkate wa kafu haukaya. Emana woi wae wae wae. Faridi abodo. Haruma marazinji ne daula inu. Ne sirkali inu ya kazali. Harmale swala nzwani. Hautaha mizinga. Harmale swala nzwani. Kadajana mishashi ya janion harmale daula. Ya inu zebari hindi ni atu ipresente. Kablia ya jaka uparswani. Lo suala. Shawa ushahidi wa ukaya Faridi Abodo. Haruma, haunguruma ne daula. Ne rejimu inu. Hautaha mizinga harmale swala nzwani. O shahidi nguo. Zebari inu ya parsiwa inu. Ya tunuri ya ukaya istakabavishi wa idaula. Na wakati kao Faridi Abodo. Hastakabavisha mizinga minji edaula. E rejimu inu. Ya hazi ya misio ya nikiwayo na idaula harmale swala nzwani. Ya bodo bahanu rafungi hasisi. Ya bodo bahanu sisi shabakati la internet ya rafungiha. Rifungiha harwa uro. Haukaya. Ze sibu zize hija. Mrabo hujitenga. Onva uo e aferi wiyo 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 wiyo. Ya heze longodor. E mtia dhabu inu. Haukayo de aja sababisha zundu uo. Lafanshi hao daho ni Faridi Abodo. Wapari hani hana mapesa na mizinga ya risasi ya mro ya automatic. Wajaba kamatiwa. Bange la kokaini. Chaiso se apre ya heze longodori waza parisi. Dele junduwe ilo la kaufanshi. Yaho. Banda wabushi. Waili wanu. Wajawarengwa ni sirkali ya bushini. Osikwale weinu. Hamade na mnaramambia ni jana. Karimambia ni jana ukaya hindi e sirkali ya bushini ija ije itahe. Ye miti ya dhahabu. Bangu ambao yoya hao.
adiwa sahenoana hao watetourne e dhahabu yinu harma liswa la bushini. Simone sani hizo za watowa nisho watoka uhunda. Sirikali ya bushini nisho watoka uhunda. Hatabu hii thira zifanya. Lelo le tasila lelo. Tarehe 16 mwezi wa janvier asiusili wa 22 e serikali ya Komor istakabadisha e serikali ya Bushin wana waili wa hao wa Bush waloma coupable harme aferin watuhumlo ya ukangwa uharmazi aferi za nkubizi. Panulizamba wabushi nguwa ubushini. Wabushi waili watu humla harumwa mjada daunu nguwa ubushini. Daune sirkali ya bushini. Sirkali ya Komori shualo ni shongwa una hindi. Nguwa una wanruanane homa gubani. Wahi aferi. Nguwa unane dhahabu. Ok, sirkali ya Komori mwaba, edhahabu inuri sezi se. Inungio sezi, inungio sele. Sele na mnaje. Wakatika o mkati wakafunu, uredi hamkati wakafu. Mkata kafunu, uredi hamkata kafu. Utsambalia, enfitisha ozi yoni. O abushi, hakamare na mnarama biani. E sirkali abushi ini, yi prefere ijere le suala linu diplomatikman. Badala ya usoma ya sharia, badala ya urumi ya mahkama, e sirkali ya Komor, iwono maslaha, urumi ya le suala la hedhahabu linu, le bange linu, daraja ya diplomasi, wa privilegie, wa hifadhi, omshirikiano ulio baina ya bushini ne Komor wa wanike wa bushi. Wakati kaweke serikali ya Komori kubali urenga wa bushi. Watumla harma omjaradao. Ka wanudo ma commanditaire. Wanutsi ma complice. Harme dossier ya hedhab wa bushi. Wanuma commanditaire, wanudo wa patroni. Et affaire. E kema commanditaire wa parsi wa homponu. E sirkali wa chililia. Iwani ke sirkali ya bushini. Yabongaramba we dossier wiyo. Dans son ensemble. E bimana ye procédure judiciaire. Ki yo bafoué. Mana hinini lo bafoué. Bimana e procédure. Wiyo. Om katakafu. Ou tsambalia. Sabari lamba we namnayi. Lamba okaya. Et sharia, le droit, kaïdja rumishi ha kaïdja someshi ha. Ha kweko wabushi, watu humlau harmo mjaradawu, wenye dhahabu inu. Warawaye dhahabu inu wajwa parswani. Yabo harmazi enquête préliminaire à la gendarmerie, yabo wasite wanruenji. Yabo wafungua wanruenji, notamment wanruwa wafungua, do wanruanane wanu, bandu ya hawa wawasite haruma umjarada unu na wandu wa uo wanane nkwa huma kubani. Ye hakimu wa matafiti ulono umjarada unu. Embu toka ujua ya fanye hazi namna je eka til saji ya konfrontasyo. Ye hakimu wa matafiti yezuji. Yani kiwa itusi. Eka haja daraja nguwa njia fanyi hazi. Wakansuwa nuba hanu ya toka utuwa fanyi hazi. Mimi Ibrahim. Mimru wa sharia. Nga msomwe sharia. Haina usiku miso soma sharia. Abo hinda ya munga mjoka doktor wa sharia. Doktor androa. Wakaina usiku wa msomu. Kesa suwa nga msomu anling. Haunga msomu na kuma kolek. Sharia. Basa mama bokaya abwe sharia ye procédure judiciaire yo bafoué parce que est juge d'instruction.
kujuka usingamani hakana kwa utofanya hazi. Eka waja daraja mfano mzima da confrontation mfano wabushi wano waili wachilili walelo walobushini harimaze deklarasyon za hao ho jandarmeri zinulabao deklarasyon preliminaire izo ye juji ya ujua hazidungu ya ujua haziranti bavuni haishili ya mdu ke juji haja nguishilo wandu wabako wanani wanani wabaki nabala harmi deklarasyon yo jandarmeri wabushi wafumbu wa mfano ya Ser Ali Asuman hau Farid Abudu kaya rikana mkataba na mnajawata na mnajaw o shahidi mwotoka ukanaba o shahidi mwotoka urejei harma konfrontasyon ye konfrontasyon gedoka uka telefonik haku wabushi wa tolo hunu leilu wala wakainda bushini wele wafungwa ne sirkali ya bushi bimana ye konfrontasyon gedoka ufansha prison na prison. Il y a un juge d'instruction de Kautsaha, il y a un chilié, il y a un chilié, il y a un chilié, il y a un chilié. Il y a un chilié, il y a un chilié. Il y a un chilié, il y a un chilié. Il y a un kata kaf. Il y a un kate wa kaf. Utsamalia. Nsuona, wa mwango, e hakimu, wa matafiti, ya toka ujwa ya bili. Ranzi za hele bange kokaini ranzi ya hemisi auka inu dosye nzima ya sanganywa bahanu wazima ikao kaija tambaziwa ya tafautishiwa share dhahabu rele bange remizinga rema pesa revedet rapide iso sanganywa harma dosye nzima. Kao, hata harma ya requisition ya he procureur wa he jumhuri le suala la hemizinga kalsi trete kaljazukurulu si je me trompe pas d'après mes informations le suala la hemizinga il n'y a nulle part. Harmé réquisition, il y a procureur. Wahé Jamour. Yabou. Narkewadoui. Wakomor. Haka. Wabehe dossier inu. Wabehe dossier inu tchouwa tangazaki. Ye médiati li abehe dossier inu harma le bangwe. Lahema tangazo. Harmé espace médiatique. Harme espace médiatique et dossier inu est un corps journalistique ya hensi what's do abe dossier inu harma ya espace médiatique wabe he dossier inu ndani wanyi tani daula maibe si batu ngari tahani ngari yambao lazima hakaru rimabia ni Ezi jo jiri harmenzi. Ngari jo zamba hawawi. Watina passionete. Ngari jo zamba. Kesa swambi haunjema. Grozo zamba. Henamna zajiri. Hahum munishiani awamu. Ni wakomori mri aminio. Mri shiliao mri gungao undani nobonzi. Kwa shilisi watu kufuwa hera diyo nukutuwa FM. Lesu ala, lizingarao wandu wanane, walio homa gobani, uhusu mjarada wa heze lengodoro. Nemizinga e sharia kashiturumishiha. Kashituru mishiha. Nsuona umango. E mahakama ya komori watoka ujua wabire. Holi holelo. Owabushi wa ekstradewa. Watolwa.
hakaingeba nuwa wahiwa wahukumu. Engei dosye inu, banda wanane wabewaho prison. Hakubanu wabushi kwa jaka watu wabewaho prison. Waka prison special. Yahuwa bushi wa ili wanu. Waka wahansiwa, waka ubiriliwa. Ne arme 24 sur 24. Hata sirikali ya bushi ni ya kahuja. Ije iwa rengele. Imana wanu kwa jahe ya home zondare ya muroni. Wabushi wanu. Waka homi hononi mwe daula. Haubirilizi wakaya watende hula wende wa hundi hana mirongozi. Haubende wa fanshi halashite ya sekurite. Sirikali irenge mezuru ya wahansi bahanu mausus wa wabirili. Yabo garamba uhingi. Emana ri hakikishao ya uka omkata kafu upasu hawi ya bonzi. Uwabaki walu homa gobanu kwa homa viktimu. E arguma hiyo emana ri honsi yo hena mna hiyo. Waka wabushi wa chilili wa wendeza ukablia wejaka wa omjara da wawu hukumdwa. Hawka ijoka ulazimu wajewa ekstradewa. Wajewa tolwa. Bimana ye diplomasi. Se relasyon diplomatik. Baina ya bushi na Komoro. Houdzi manu mshili anuli. Kao rimone sani jana. Edisyon hatu ya jana. Waka wanesirikali ya bushi ya Komoro inungeli bao zema. Inungeli bao zema wafanyiliwa. Wafanyili wazema nguali wao zema. Basi, yode arguma iliyo ya esirikali. Esirikali kwa tina arguma ya bili. Ekatiloka wafanyili wazema, ne esirikali ya bushini, wao lelo nguali wao zema. Ba, uhusule suala la bobosha. Na banule suala la bobosha, bumuze esirikali, le suala la bobosha, bumuze esirikali, bobosha kajaka na kosa, harme ardhi ya bushini ya kautsawa ni serikali ya bushini. Ije ike serikali ya Komori ikahenda ya intervene hosono mwe serikali ya bushini. Uka namrinike mruhuo ba uo harijilisa makosa humu. Bobo shaka jaka na itendwa itoka ujonsi pia ya kayashijilisa harma elesiwa la bushini. Ha, bobosha haka hajiri samakafa hunu ya tuhumlao na yo esirikali ya Komori biyaka humsaha ika humsashi harmo esirikali ya harmo nisi ya bushi. Se diferan wamuse esirikali nezalelo ezalelo wa bushi wanu waparsi wana hitlafi ya trafik dor sur place harmo eta harmo territoire ya hatu. Si singa sima kategorik ngari sutenewe decision ya esirikali ya usezi se dhahabu. Ke dhahabu iparsiwa harumaze frontieri za hatu. Shode sharia, yode droit international. Ifo irumishie. Ifo risezi. Rikubali we sirikali ya Komori ya tsuhansi wa ajenu ne sirikali ya huwana nyasi majirani. Sha ya jionesa ukabanu inunzi baishwa siwa titi hanani sha inu daula kamja kubali mabese kilot mada abona mrenge dhahabu au shahidira nzi waka kamrengwe dhahabu yema karatasi yaun ya thubutisha ukai dhahabu inini ya hanyu enjo nga undahu wakubanu ze fakturi za presente wanu wabushi wanu wabali ya dhahabu inu jahunu fakturi. Zone sa uke produit inu ya mali. Inu ya mali. Na mrone se contraire. Yani. Iyo ngasi. Sisi shaba katila internet ya ngari aidiyo. Ngasi derrière. Nei decision ya rengwa. Nei sirkali. Upande wahe dhahabu. Shupande wahe. Omtolo wa huwabu shiwanu. Ngari tuamba. Mprefere. M'gérer le à la ligne diplomatiquement que de lire le droit. Que de lire le droit. Yo hakia hanyo kanyini de mlo na ye souveraineté. Ya he diplomatie.
nyinyi domlone suvente ya he makama wani wani mse sirkali nda wewawe hauka wewe de president de la republique le chef de l'état premier magistrat chef des armées wedoji sha la vie ma va tu rike wa lui kosonima wananchi ritowe maingu yali kosonima wananchi yauka ijo kai kamaslaha enge extradition omtolo wa ho abushi wanu eto sei hukumu la rands e hakimu matafiti afanya azi yake rands yende alodiasi yende hukumwa eni wa ufungwa ya fungwa eni wa uchililiwa ya chililiwa nge rije rambe osirikali ya bushini hulipata zema ngari hulibao zema shahaini namna nyinyi madhamana wa idaula mwajere le suala tamyo nilo mjereo lelo nyinyi domjere olelo enge mama du haka hunru se voti za 2016 ke jadom kinishi haya rume hatanke kan kawazir yo keta toki keta tokai ki ke jajo kai ki enge mama du haka hunru lanzi 2016 mama du ka jajo rume hatanke kan kawazir Njajo kawaziri mwira hane mawaziri wa azali. Yoni kazarundi. Marifa unadahoni hindi ustarabu. Njajo kawaziri. Jama waziri wenji. Washashi marifa na mi. Washashi ustarabu na mi. Si wanadahona na mi. Nuwato kama waziri. Shaenge Muhammad Ali Swali ya kaunru. Sijo katsiru mwangu. Apo tijo sheri. Inamna na jona maslaha. Wajoko pandoni. Nimbo achodo rele kio. Shati jo sheri. Akamide wa mana. Mimu zima mingoni mo. Wanachama wa he sirkali. Ritorenga ze desizo za hatu. Yabo zinu mrenga ulelu na mrenge. Ze desizo za hanyu. Hauke yu wajibu. Hauke nga mrumao. Sha na mkane mashishu maili. Namkane mashisho maili ya huishilia zenjema zahanyu ni zembi zahanyu bayo de namna rijo shinda riba dili le toifalini shekanga manzao watike mrujo kana fikra ikesi de fikre ya hanyu ya bo inna lillahi wa inna ilahi rajiona karna ujuari penga shudisha tongeza rakubali ya demokrasi la isazali asumani Wajawai hula daraban. Warinikaze na fasizinu. Rambawo iso sisi. Ronao rifikiriu. Zilonche mazilombi. Rekangizo kontru. Ya hize fikra zao shangari zambao. Rekangizi aidiyo hize fikra zao shangari zambao. Uo do unafasia. Wakweli rihukubaliyo. Sisi wahanjume. Sisi wahanjume nga rikubaliyo yao. Rasubu tiri subutiyo. Rasubu diri subuti yauka vanu kojo komea. Ngaraniyo yauka ngarshele wao na usiku huu. Leo Yahowa tarehe 13 ya mwezi wa janvier mahazi uzili wa 22 mshelewa ye juma usiku huu wa hekomoro wa mpira wa mdu Kanga joka ya nchi ya Maroko, ekipu ya Maroko ritabu hazinyo. Hunu, mabea hamabea. Rija mabea hamabea. Sha, walabu anduwa jina ezalelo zinu zinduaji. Rishindu ajuzi ni Gabon. Sha, haini mriaonao mpira wa Gabon na Salakanti. Harambu wando kaya baina hatu na ori wa shinde kado mpira. The fair play. Wiyo. Ritabu hando hanao. Shambu nye zimu wamba.
hodu watiao lebi warishinde sha haini mana mkomori ujuo mpira ukuhangalia mpira harambu wando ukaya beshwarishindwa sha sideri jua o hakura anao beshwarishindwa sha ikipia hatu salakanti deijua o urao mpira anao sharishindwa eni mbujuo mpira sinemru kwenda hangala mapopoti ya mpira de ujuo mpira harambu wando e dunia waonu wajua mpira warambu wa ukanga sina kipu njema yaho ibakishwa na bahati ne dhulma nkuri fanyili wayo harme arbitraj ne dhulma nkuri fanyili wayo harme arbitraj wa Komor maudu siku wa juma yomul baraka yomul baraka yomul kumwal baraka narombeze dua harmaze jamaza he ye juma kamili ya he jimla ya ye masiwa yomane narombeze dua harme jimla ya he masiwa yomane harmaze juma osikwa maudu dua ya uzunguwa ye Komor ya uzunguwa ye Salakant ya ujizungu walitoweze husta neze roho mbizi lomo roho ni hatu ya ukamruka tuta haya wone nrongo njema gabwandu walona hikdi moroho ni hao ika guatabi hao wanu gabwandu amtukua baba ni gabwandu watabi hao wanuloba nunjisa wo wawandu enji watabi hao watugo ni wanani jisa wo banu armo udhuhu lumra ni vaya ondro nuka ondro kama ndo tabi hao wajwanza wadwa ni unane nuka nai na uvanai na mazati ya nkudi na nyikosiza nkudi na nyikosiza pasu wanione nai ze fikra izwe kaka zaroha harmae miyo ya hati ngarjo utambi hae nti engojo ka utambia na azali mahamiraru ya kaminutu namba azali ne pa mon president mtume yewe usifia wada roho hata sababu azali na nono nono kusojo jisa haini maha hopareni hodahoni heni bahanu kusojo jisa engusujo kwa kusuri hana nongo za mapiti kuangalia wewe wajisa walansi eka emio ya hatu ilahara ekomori ngejo urahara ngejo za Gaza kemio ya hatu ilahara ekomori ngejo urahara emi ekomori ngejo za Gaza na rirensi ze nongo za rohoni nezi anidi za rohoni Biatso himatso mbata Azali Azali c'est le président de la République. Kuja jwanza na mimi mjomba Nurdin. Shimejiwa Mamadu na hima officiellement. Na banga mwanzo Mamadu ya hunde ntwanza Azali ya hunde. Kuja Johanza hanami sha sikubalizo Mwenyezi Mungu yafanya. Nyezi mguwa fanya ukara isa azalidu mfaume wa hatu. Ya inizi ya imansha hangu katuhenda bandi ya ra isa azalinge prezida. He, kweli tikahanza Mamadu. Bia hunde mana tijoka na nafasi. Tijoka na yezi. Haba hansi na yezi. Keizi ya imansha hangu. Mino wana. Yensuhula nsuhunwa. Hai. Kuangalia wafanya nongo zindu wa jina ba azali nge prezida. Wesilo utoka utowa azali bahari ngo tambi we roho. Ya uniko mrufa ume mungu. Mungu na uniko mrufa ume. Yani, ya wotu kanza reje. Ye mio ya hatu. Ye ndobi. Ye mkomori. Utiwa ushukuria. Ema ambasadori. Wahuwa mpira wa mdu wa Komor. Esalakanti. Endo. Ndo bia utushukuri ya ye coach. Bana Amir Abdu. Ndo. Ndo bia utushukuri ya ye manajeri wa ekipu ya taifa. Ndo. Ndo bia utushukuri ya Turki.
devons nous soukouria Sedali Seda Touman. Nous devons nous soukouria Adolphe. Nous devons nous soukouria Adolphe. Et ma femme, nous devons fédération Camille. Zéjiti Hadiza Fanchi. Kabatim nous soukouria. Washashiwa omlona zehikdi. Zarohoni. Mato Johanze kekipia. Yampira wa mdu ikedu arenge Coupe d'Afrique. Hazanvu. Baharinga manzao. Si le nom naïo, nous c'est le fair play. Le football c'est le fair play. Rizabouhe, Riangadze, Riangadze, Richiliane. Il nous je, Zedouma, Zahé, Osekou, Wahé Djoumaïn, Tarahé Koumenane, Garison Beao et Ke Mafundi. Waheze Juma, wahemi Siria Juma Kamili ya hema suwa yomani. Eme sajini wa iwa wasuil. Eme sajini wa wasuil. Nyezi mgia janliye, yaribe taufik. Ema jweri wa hatu. Wanti pia, ya wabeze nguvu. Zaminduni, na shiunoni na ankli. Nyezi mgia tukuze, ya tukuze. Enti ya Marok wajau haukayonti kao vayongebe hao msada mhu harma enti ya hatu na utukuza Ekomor na uombea ompira wa mdu ujagaze harma Afrika Ekomori na iluka hobaoni haini maha insha Allah tosana salamu hoju ya hanyu na uomba Mwenyezi Mungu ike wanama walio harma ya studio 55 manama na jim ne manama DJ Shingo nana ya mudiru jimla wa heradio nukta FM ranzida yo ula ya Faransani. Wena ekipu ya hahongari mtosawu na utosawu wakomori wonti pia. Warilunga wo harmai Radio Nukta FM. Nuwadunga wo wakati unu harmai sitinku ya hatu ya habari za komori. Tosana salamu. Oju ya hanyu ala barakatillahi.